Be directed where to drop us in the next time. Yeah? So, drops us are to be, somebody can come and stop here and be. Yeah? So, what we. Commander! Who's there? Sasa ukikaa kwa gari hapa hatujui nobisa security kona security production of security documents, so we don't want to just be sure that we are safe. Yeah, so good morning sir. Nzuri sir, karibu sana sir. Yes, there is a bit of improvement but bad sababu magari anapata kama members of the public. Actually, what I'm thinking, and I sent her a report yesterday, was sent to the container, and then I'm going to Pia tumeondoa wale watu walikuwa wanakuja kwa soko.
kufungua hapa. Hii tukipata hata mmoja na kuuliza pesa ama na kusumbua, hao maofisa they are ready, na wako na instructions. Usiulizwe shilingi hata moja na mtu yoyote, hata akiwa afisa wa serikali. Hakuna mtu anaruhusiwa kuuliza hongo, lakini mambo ya production ya speed ya production iko chini kidogo, kwa sababu mashini zilikuwa zimeharibika, tumerekebisha zingine na tumeagiza more printers. In a few days this place will be very smart. Utakuwa unakuja hapa in 30 minutes umemaliziwa na umeenda. Aki, asante mheshimiwa kwa hilo, kwa sababu aki tumekaa. Mimi nime apply a passport for a whole year. Niko na documents ile ingine ambayo nili apply nayo. It was about 2 years ingine, nikarudi nikamkombea system imeisha, ni apply tena. Na sasa hii naenda ni mwaka, bado hakuna kitu yote imefanyika. Leo umekuja for eh, nimekuja ndio ile huko niliangu nimepeleka niangaliwe kama hiyo kioo passport yangu imeshakuwa tayari. We are fed up na nini mheshimiwa. Aki serikali tujaribu tusaidieni kwa hili. We are trying our best. That's why I'm coming here. Watu wanachukua passport wanataka kwenda zao kutafuta kazi huko nje. Kabisa. Watu wanapata passport wanaenda hospitali. Yeah. Watu wanataka passport wanaenda kufanya biashara kila kitu. Sasa ukiwa utakuja umeapply at least unataka for a month ama 2 months umepata passport yako, unakalisha for a whole year. Kabisa. We try our best. We will reduce this to come to an end. Just a few days. Ndio unaona nataka hata kuingia hapa. Jana nilikuwa hapa, kesho takuwa, hata kama ni weekend. Thank you so much. Paka Monday, paka siku ile hii bahari takuwa sana. Mzuri sana, mheshimiwa tusaidie kwa ile bahari. Especially for assistance pages. Tusaidie. Na poleni sana. This is not how you should be treated. Yeah, yenyewe, it's not good. This is your country. Yeah. Treated in a better way. So, kidogo tu. We'll streamline things. Yeah. Asante sana. Asante. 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 Thank you.